Mammito Eunice. Mambo. Mambo vipi? Poa sana. Uko maeneo gani mami? Mimi sasa niko maeneo ya Nairobi West. Nairobi West. Siku moja nimekuona pale mara daima wewe na Jackie Vic. Yeah? Jackie Vic akanrushia busu la hewani wewe hata ukuniona kabisa. Mimi sikukuona. Kabisa, ulikuwa umevaa kofia hata utakuni. Ulikuwa kwa simu, eh? Yeah. Ungeniona pia ungenirushia busu. Lazima nikubusu. Kwa mpigo. Mammito. Unasema Zakayo wafanye nini? Ah, wewe sitaki kushikwa. Na utashikwa tu na homa juu ya baridi. Kwambie tu kidogo. Unafinya kidonda. Pia wewe unapush. Bwana Mammito huko live ndani ya Radio 47. Aha. Na tumekupigia simu specifically kukuuliza swali moja tu. Niambie. Kila binadamu kuna jambo ambalo alipitia maishani wakati mmoja ambao hajawahi sahau. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Mammito, ni nini maishani mwako ambao paka leo hujai kisahau na unakikumbuka kama jana vile? Kuna wakati mamangu alinituma na shilingi 50. Dukani. Naam. Na nilikuwa na uzoefu wa kukula karatasi. Sasa nikaenda nikachukua carton. Kula carton. Naam. Nikifika dukani nikaenda kupea huyo mse wa duka pesa, kumbe nampea carton. Nimekula 50 bob. Nilichapwa, niliwekelewa viboko. Hadi saa hii niko na kwa mgongo yangu, utaona unadhani mimi ni Yesu. Nimeenda nilipigwa mijeledi. Tazani, ulikufia dhambi za nani? Na nikukula 50 bob. Na no. Nile time 50 bob ilikuwa 50 bob. You know, ilikuwa pesa mana. Ilikuwa pesa mingi sana. Kwa hivyo ulikula moi. Nilikula mijeledi. Mammito. Yeah. Mungu alikuwa na kuprepare. Ulikufia dhambi za content creator. Nakuambia. Sijui hiyo nilichapwa nini, nilichapwa hadi. Yeah. Hata usinikumbushe tena, nitaanza kulia. Pole sana. Bado sijahil. Shukrani sana kuweza kuongea nasi.